kinaongozwa na mtu ambaye hivi karibuni tulimsurubisha. Na wakati walikuwa haongei, wanafunzi nao hawaongei. Taratibu, taratibu. Mwisho akatoka kwenye lango la Yerusalemu, akaelekea kwenye mlima wa Mizeituni. Wanafunzi hawakumuuliza. Wakafikiri kwamba huenda tunakwenda kufanya maombi, maana walizoea sana kufanya maombi katika mlima wa Mizeituni. Walipofika kwenye mlima ule wa Mizeituni, wako kimya. Na yeye sasa akaongea na wanafunzi wake akawaambia hivi: Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nani mtakuwa bashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walikuwa hawajajua ajenda yake ni nini, kwamba anakwenda kufanya nini, hawakujui, hawakujua kabisa. Akiisha kusema hayo, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Alipokumaliza kusema hayo tu, akatandaza mikono yake kama ilivyo kawaida, akatandaza mikono yake hivi kama anabariki. Wakashangaa hao wanafunzi 11, ukiacha Yuda Iskariote ambaye msaliki, yeye alikufa. Kwa hiyo walioshuhudia akipaa walikuwa hao 11. Na alipoweka mikono yake atakatandaza namna hii tu, pale pale akanyakuliwa, akaanza kupaa, anaelekea ile gravitational force, ile nguvu ya mvutano ile ilikuwa haina uwezo wake. Nguvu ya mvutano ni kwetu sisi, lakini sio kwa Mungu, sio kwa malaika wake. Pale pale akaanza kupaa, anaelekea wanafunzi wakabaki pale wamepigwa na bumbuasi, hawaelewi sasa ni kitu, maana hawajawahi kuona mtu anapaa hewani huku, ile acceleration due to gravity imeshindikana, ule nguvu ya mvutano haipo. Wakasema ni kitu gani hiki? Walisikia habari za Henoko kwamba alipaa, walisikia tu lakini hawakushuhudia. Siku hiyo wakashuhudia. Nafikiri hata wewe mwenyewe leo ukiniona hapa mimi naanza kupaa, paa hili nafumuka naelekea zangu huko, wengine mtalala ndani kwenye ukumbi humu. Hamtaenda nyumbani kwenu kwamba jamani labda nasi ataturudia tupae naye. Ah, mimi nitakuwa nimekwenda zangu. Siwezi kurudi. Nirudi duniani kufanya nini hapa? Kuna la kurudi hapa nyumbani? Hebu niambie, kuna uzuri gani hapa duniani? Kuna nini hapa? Hakuna kitu. Sasa kwamba walipokuwa kikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe pepepe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama? Ameishia tayari mkwenda zake huyo, haonekani, amechukuliwa na wingu tayari. Asema, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Alienda akionekana wazi wazi, na walishuhudia kabisa wazi wazi, na walikaza macho. Na siku alipokuwa anapaa, alipaa na watu wengine waliofufuka siku ya kufa kwake. Kisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 kwamba alipopaa aliteka mateka, lakini yeye wakamwangalia sasa hivi kama kamera. Niangalia mimi kamera, mimi haiangalia watu wengine huko, sasa hivi niangalia mimi mwenyewe. Kwa hiyo wenyewe kamera yao ilimlenga yeye mwenyewe Yesu Kristo, wanashangaa yule anaishia. Tunashukuru kwamba hawa watu wawili kwa ni malaika. Miongoni mwa malaika waliokuja kumpokea Yesu Kristo, wawili wakaja hapo. Wakaambia kwamba ninyi, huyu mnaangalia anapaa kwenda zake, atakuja jinsi hiyo hiyo akionekana. Yohana wa Ufunuo alisema hivi. Funuo sura ya kwanza mstari wa 7 anasema kwamba tazama, yuaja na mawingu, kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Biblia inasema kila jicho, watakapokuambia ya kwamba Yesu Kristo amekuja Australia, waongo. Oh, Yesu Kristo yuko Kenya, waongo. Yuko Amerika, waongo. Yuko Japani, waongo. Maana nasema hivi, kila jicho, kila mwanadamu mahali popote pale alipo, yuko polini, yuko mjini, yuko baharini, kwenye vyombo vya kama meli na kadhalika, watamuona. Kwamba mtu anapenda hapendi, atashuhudia Yesu Kristo anakuja.
Ha, Biblia nasema hivi kwamba katika Wathesalonike wa kwanza sura ya mstari wa sita na kuendelea sasa kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Yesu Kristo mwenyewe kama alivyoahidi miaka 2000 iliyokwisha kupita. Anasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Na parapanda ya Mungu na waliokufa katika Kristo watafuliwa kwanza. Malaika watazipiga parapanda zao na sauti itaenea duniani kote. Na kila mtu atasikia sauti hiyo ya parapanda. Biblia inasema kwa kisha sisi tulio hai, tulio salia, tutanyakuliwa pamoja na nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Faraja yetu inakuja kwamba tunapata faraja kwamba pamoja na shida zetu zote hizi na tabu zetu zote hizi na mizigo tulionayo na misongo tulionayo, faraja yetu ni kwamba Yesu atakapokuja itaisha yote hiyo. Haitakuwepo. Hakuna kifo, hakuna magonjwa, hakuna. Kwa kitambo hiki tutateseka, tutasumbuka. Na kwa kitambo hiki tunaweza kulala mauti, lakini Kristo atakapokuja atakavufua wafu na kuwabadilisha walio hai. Halafu atakaponyakuwa na kumlaki, that's the end. Ndio mwisho wa kila kitu. Wote tutakuwa kitu kimoja sawa sawa kule mbinguni. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mtu kilema, hakuna, wote tutakuwa sawa sawa. Biblia inasema kwamba kutakuwa na makundi mawili ya watu siku Yesu anakuja mara ya pili. Kutakuwa na makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura ya sita mstari wa 14 mpaka 17. Biblia inasema kwamba siku Yesu anakuja mara ya pili, mbingu zitaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa. Na kila mlima na kisiwa kitahamishwa kutoka mahali pake. Mlima wa Kilimanjaro utahamishwa kutoka mahali pake. Mlima wa Everest utahamishwa kutoka mahali pake. Kisiwa cha Zanzibar kutoka mahali pake kitahamishwa. Kisiwa cha Ukerewe na visiwa vingine vyote vilivyomo katika bahari na katika maziwa vitahamishwa kutoka pake mahali pake. Kwa sababu kutakuwa na mtikisiko, kutakuwa na tetemeko. Nchi hii, dunia hii haitoka tayari kumpokea tena akanyage hapa. Itatetemeka suko huko na huko. Anasema kwamba na wafalme wa dunia viongozi wa dunia, marais wote, mawaziri wote, wakuu wote wa majimbo provinces, na viongozi wote kwa ujumla, hata viongozi wa dini ambao hawakumcha Mungu. Biblia inasema kwamba na wafalme wote wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango za chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitilini mbele za uso wake yeye ketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyokuu ya hasira yao imekuja. Naye ni nani awezaye kusimama? Watu siko nasema na kibula, hakuna Mungu huko kabisa. Kuna wakati fulani kaenda, niko mahali fulani nchi ya kigeni, nikaenda kununua hizi computers, niko nununua kama computer 22 hivi hizi, nikasema ngoja nipeke nenda nyumbani huko. Sasa nimemaliza kulipia kila kitu, malize jamaa kafanya kazi nzuri, kasema sasa nitakuombea Mungu akubariki. Kasema usiniombe. Ha, kwani asiye kwamba mimi siamini mambo ya Mungu? Hakuna Mungu huko. Mungu yuko wapi hapa? Wote hao siku hii ambayo Yesu Kristo anakuja mara ya pili, wenye kiburi, wenye dharau, wenye kupuza mambo matakatifu, wakiangalia sana mambo ya dunia na kuyakuza mambo ya dunia hii, lakini neno la Mungu analikanyaga chini. Anasema kwamba siku iliyokuu imekuja. Naye ni nani awezaye kusimama? Sasa hivi unaweza kusimama ukakufuru, ukatukana mambo ya Mungu, ukadharau kwa vile vyote, lakini siku hiyo hakuna mtu atakayeweza kusimama zaidi ya kukimbia na kuiambia milima ya kwamba tuangukieni,
tusilini mbele za uso wake yeye ajaye. Oh, nabii Isaya yeye anasema hivi. Isaya sura 25 mstari wa Isaya sura 25 anasema hivi. Katika 35 mstari wa 6. Wa 3 mpaka wa 6. Isaya 35 mstari wa 3 mpaka wa 6. Sasa kwamba itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Kama umeamua kumfuata Mungu, umeamua kumtafuta Mungu, usiogope. Watu wengi watashindwa kuingia mbinguni. Hawatafika kwa sababu ya kuogopa. Anaogopa marafiki zake, anaogopa viongozi wake, anaogopa mume wake, anaogopa mke wake, watoto wake, wazazi wake. Msiogope, usiogope. Tazama Mungu wetu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Vipofu wote wataona. Kundi la kwanza watakimbia, lakini kundi la pili wao watasimama wakishukuru kwamba Bwana wao amekuja sasa kuwachukua. Na wale ambao ni vipofu wataona, viziwi watasikia, na kusema kwamba na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliyekilema ataruka ruka kama kulungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vitajangwani. Sikia sasa kwamba bubu ataimba. Vilema wote, inawezekana hapa duniani kweli mtu anaweza kuishi miaka yote hana miguu. Hana. Na marafiki zangu wengine naona kabisa hana miguu kabisa, lakini anaendesha gari. Kitu cha jana akanipa lift kwenye gari lake. Nikakaa kwa namna yake, sema sasa hapa. Hebu nikakaa kwa na ya kuwa tayari kuokoa maisha ikitokea maneno ambayo sio mazuri. Baadaye nika relax. Nikaona ha, miguu kuanzia hapa haiko, lakini huku kuko imara. Na nalipeka gari vizuri kabisa. Kaangalia, ni ujinga tu, nikakaa, nika relax. Alafu siku nyingine nikachukua na rafiki yangu mwingine pia anaendeshea mkono mmoja. Hey, ni mara ya kwanza katika maisha yangu tangu nizaliwe kuingia kwenye gari ambalo mtu anaendesha mkono mmoja. Naye tukatoka hapo akasema hapa lazima kujiongeza. Kwa hiyo nikajiongeza. Nikasema ngoja nikae kwa namna ambayo ikitokea chochote kile iwe rahisi kufanya nini? Kuchomoka. Nikaona nalipeleka. Tukaenda, tukafika, tukokwenda. Wakati wa kurudi, nika relax. Kaniambia sasa, mzee, naomba nipokee nawe sasa uendeshe kidogo. Sikupenda jamani, maana nilikuwa na kuna nini? Starehe. Sikia, anasema kwamba hao wote ambao ni vilema wote watarudishiwa afya yao kamili. Viungo vyao vitarudi, macho yao yatarudi, masikio yatasikia, miguu yote, mikono vyote. Nasema wataruka. Ndugu mtazamaji na msikilizaji kokote kule uliko, katika hali iwayo yote, kumbuka kwamba Yesu Kristo anakuja mara ya pili, na atazirudisha afya zetu. Si afya zetu za miguu tu na akili zetu mbovu zilizoharibika kwa sababu ya dhambi, atazirudisha, na mwelekeo wote utakuwa kwa Mungu katika maisha yetu yote. Tena sasa kwamba katika siku hiyo, Isaya 25 mstari wa 9 anasema katika siku hiyo, kundi la pili hiyo, katika siku hiyo watasema, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Wakati wengine wanakimbia huku na huku, wasema miamba tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake ajaye, wengine wanasema kwamba huyu ndiye Mungu wetu tufanye nini? Tuliyefanya nini? Na tunahitaji kuwa na subira tunapomngoja Yesu Kristo.
Usifikiri ya kwamba Yesu sasa anakuja kesho. Bado anangojea wengine. Kuna wengine ambao wajasikia injili. Wewe umesikia lakini wengine wajasikia injili. Anawangojea. Tuwe na subira. Na sasa kwamba atasema kwamba huyu ndiye Bwana wetu tuliye mngoja na tufurahie na kushangilia wokovu wake. Tena sema kwamba katika Isaya hiyo Isaya 25 mstari wa 15 na hao waliokombolewa na Bwana watarudi. Watafika Sayuni wakiimba. Na furaha ya amani itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha na huzuni na kuugua zitakimbia. Usiku niambia kwamba hapa kuna mtu aliyokuwa kupata kuugua hapa. Kama hujapata kuugua mshukuru Mungu, lakini utakapougua. Kama huugui ugui. Sikutaki mabaya, utakapougua. Shika mawili. Kusafiri moja kwa moja kwenda huko na kukwenda wale watu ambao hawajui lolote inawezekana au kupona. Lakini Kristo akapokuja na kuchukua takatifu wake, huzuni, kuugua na mateso ya kila aina yatakuwa yamekwisha. Kitabeka kicheko na furaha siku zote na milele yote. Biblia nasema hivi kuhusu watu wengine ambao wao wale kundi lingine la kwanza lile ambalo hamtaki Mungu, sasa kwamba siku hiyo ambayo Kristo anakuja mara ya pili, sasa macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa, wenye kiburi wote watashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Watakatifu watamtukuza Mungu, watashangilia kwa kuja kwake, kuja kuwachukua. Lakini nao hao waovu nao watasema hivi, ile siku iliyokuwa imekuja. Naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani awezaye kupinga sasa? Nani awezaye kuendelea kukufuru zaidi ya kukimbia tu? Lakini nasema kwamba kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yanayoinuka, nayo yatashushwa chini. Kisikia sema kutakuwa na siku ya Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Wengine wafikiri ni malaika. Majeshi ya Mungu yako wazi. Tetemeko. Ndio majeshi ya Mungu hayo. Mafuriko. Ndio jeshi la Mungu hilo. Vimbunga. Ndio jeshi la Mungu hilo. Hakuna inchi duniani hapa inaweza kupambana na jeshi la Mungu. Aketa tetemeko. Hakuna. Dinamaliza watu tu. Aketa mafuriko. Yanamaliza tu. Aketa kimbunga. Kinamaliza tu. Sasa kutakuwa na siku ya Bwana wa majeshi. Na siku ya kutakuwa na tetemeko ambayo si la kawaida. Inchi itakisika dunia hii. Itayumba huko na huko. Anasema siku inakuja. Anasema kwamba na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa. Na kiburi cha watu kitashushwa. Wale wote walimkana Mungu, hakuna Mungu bwana, usituambie hapa ujinga mtupu huo. Hawatakusikia neno la Mungu. Jamani, Mungu anasema hakuna. Yesu mmoja anasema Yesu Bwana aitufie. Iko tu kwamba sasa nilimuomba kwa maana nifie. Kuna watu wana vituko kabisa maneno sio kwani kwa mimi nilimuomba kwamba nifie pale msalabani. Si yeye mwenye ndaka yataka mambo hayo. Anasema wote wenye kiburi hayo. Kiburi chao kitashushwa chini. Kitashushwa chini. Na Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Nazo sanamu zitatoweka kabisa. Sanamu ambazo watu wamechonga, wameweka makanisani, wanaziabudu, wanafanya nini, wanapiga magoti, mbele ya sanamu, sema zitatoweka. Zitatawanywa. Tena sema kwamba na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani ya mashimo ya nchi mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake. Atakapoondoka ili atetemeshe mno dunia. Siku hiyo kila mtu atupilia mbali sanamu za fedha. Maana sasa hivi watu tunaabudu pesa. Tunalala na mawazo ya pesa. Tunaamka na mawazo ya pesa, si ndio? Kwa nini mnaingia kwa unyonge? Mnasema kwamba mnataka kuniambia kwamba ninyi mambo ya pesa tu hayamo kichwani mwenu. Mama tuli msiani anafundisha mambo ya pesa hapa. Hapa labda inawezekana mtu mmoja tu ndio afikiri mambo ya pesa. Lakini naye kama afikiri mambo ya pesa, kichwani mwake kuna walakini. Nina wasiwasi. Maana kwa watu pesa ndio kila kitu, si ndio?
Money is everything. Wanafikiri kwamba akiona pesa atafanya kitu. Ndio sawa, utafanya yote hapa dunia na pesa zako ulizo nazo, lakini mbinguni hazikupeleki. Ndio ujue hilo. Utafanya yote uliona pesa zako ulizo hizo, siku ya kufa hazikuokoi. Utakimbia kwenda India, utakwenda Japani, utakwenda Amerika, utakwenda wapi, Ujerumani, kote kutafuta tiba na pesa zako hizo, lakini bado utarudi kwenye sanduku. Ila pesa zako zisasele kurudisha kuja kuziku hapa. Halafu sisi tukija kwenye kilio, basi tutajipoongeza kwa pesa zako hizo, tukikula, tukifanya, tukikunya na kadhalika, vyote hivi hapo. Watu tunaziabudu pesa. Mtafuteni kwanza Mungu, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Tafuta kwanza Mungu. Mahali popote, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kokote kule kwa vituo vya nyumbani, vituo vya kanisani, jambo la kwanza katika maisha yako, mtafute Mungu kwanza. Kwa sababu muda utakuja watu pesa watatupiga mbali huko, hawataziabudu tena. Biblia inasema kwamba na sasa siku hiyo sanamu za fedha na sanamu za dhahabu walizojifanyizia ili kuziabudu kwa fuko na popo, ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka mbele za utisho wa Bwana, utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe mno dunia. Dhahabu itakuwa ina maana, almasi ina maana. Na siku hiyo usikafikiri kwamba anapokuja sio kwamba mke wangu uko wapi, hakuna. Mume wangu uko wapi, hakuna. Kila mtu atatafuta usalama wake yeye mwenyewe. Na kama mwanamke alikuwa hajawa tayari, anabaki mwanaume anaenda. Na kama mwanaume alikuwa hajawa tayari, anabaki mwanamke anaenda. Kwa sababu swala la mambo ya kumtafuta Mungu ni la mtu binafsi, sio la watu wengi. Usiseme kwamba tunaenda mbinguni. Unaenda mbinguni na nani? Unaenda mbinguni wewe mwenyewe, ulivyoamua ndani ya moyo wako. Sasa Amosi anasema hivi, ujiweke, Amosi 4 mstari wa 12. Anasema ujiweke tayari kuonana na Mungu wako. Maana kuja Yesu Kristo kweli atakuja hapa duniani, kuja kuchukua watakatifu. Lakini tunayo kazi ya kufanya, kujiweka tayari kuonana na yeye ajapo baada ya pili. Na kujiweka tayari ni kujifunza maandiko matakatifu, kujua kabisa mapenzi ya Mungu ni yapi, na anataka nifanye nini, na anaweza kufanya kwa uwezo gani, ili niweze kuwa tayari kwa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Wangapi mahali pote walipo huko kwenye vituo huko, majumbani na makanisani, popote pale ulipo, kama unataka uwe tayari, ujiweke tayari kwa kuja kwa Yesu Kristo, kwamba Mungu akusaidie. Na wote ulipo kwenye ukumbi huu, kwenye kituo kikubwa hiki, yote tukomba Mungu mimi unisaidie. Kweli umeahidi utakuja, na ni kweli Yesu Kristo atakuja, maana Mungu hazikusema uongo. Mungu nisaidie niweze kuwa tayari kwa hata kama nikifa, niwe tayari kwa ufufuo ule wa kwanza utakapokuja mara ya pili kuchukua watu wako. Kama ndio ombi lako, simama tuombe hapa. Kama ndio ombi lako, Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji, mahali popote pale ulipo, uliposimama ukiomba ya kwamba Mungu aweze kusaidia uweze kuwa tayari kwa marejeo ya Yesu Kristo anapokuja kuchukua watakatifu, Mungu atakusaidia. Wote katika ukumbi huu mliopo hapa kwenye kituo kikubwa hiki, mliosimama kwa mioyo yenu yote, kwa Mungu nisaidie niwe tayari kwa kuja kwa mara ya pili, Mungu atafanya hivyo kama roho zetu kweli tumezitoa kwa jambo hilo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu liye mkuu, Bwana mwenye uwezo, muumbaji wa mbingu na inchi na vyote vijazavyo, katika saa hii ya jioni tumelisoma neno takatifu na ahadi yako kwamba utakuja, na ni kweli utakuja mara ya pili, maana hudanganyi. Lakini unataka watu wote wafikirie toba. Tujalie tulisema katika nyumba hii, kwenye vituo huko vya nyumbani, vya makanisani, popote pale katika inchi ya Tanzania wanafuatilia masomo haya, wanaponyenyekeza mbele zako na kukusihi, pokea maombi yetu kwamba utuandae kwa kuja kwako.
ututakase Mungu wetu, utusafishe, utusamehe. Tupatie moyo wa ujasiri wa kutokuogopa wadada wenzetu, tukuogope wewe. Na ndipo tuko tayari kwa kuja kwako. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Kesho karibuni kwenye mikutano hii, tumekaribia jumbani. Tutakuwa na somo lingine la pekee kabisa kwamba ni nini Mungu anataka ukifanye. Ni nini Mungu anataka ukifanye sasa ili uwe tayari kwa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Mungu aweze kubariki mahali popote ulipo. Tukutane kesho. Mnasemaje kwa neno zuri kutoka kwa mchungaji Kenan Mwasomola? Swali ni je, wewe utakuwepo? Je, wewe utakuwa kati ya wale ambao watamlaki Yesu kwa furaha? Wale watakao badilishwa ili kufanana naye Yesu anaporudi? Liwe swali la kujihoji mimi na wewe tunapoendelea na mikutano hii. Amina. Na tunaendelea kuwashukuru wote ambao mnaendelea kutufuatilia kutoka vituoni, makanisani, yawezekana ikawa majumbani. Tunasema Mungu awabariki sana sana sana. Lakini kipekee ni walete kwenu tena wale ambao wanaendelea kutufuatilia katika vipindi hivi. Tunaye ndugu Mgelwa kutoka Isaka Kahama, barikiwa sana kutoka maeneo ya Kahama. Lakini pia tunaye Onesimo Mwalisu Mwasanga kutoka Mwasanga Ushindi hapa jijini Mbeya. Bila kusahau Donald Israel, huyu naye anasema kwamba anaendelea kutufuatilia. Lakini pia tunaye Deus William kutoka Geita. Mungu awabariki sana mnapoendelea kututazama. Aswile Mfugale, yeye anatoka Makambako Uhuru Hada, lakini kutoka Simiyu kule kuna kituo cha nyumbani ambako watu wako 32. Taarifa hii tunaitoa kwa Bwana Mafuele. Bila kusahau kituo kingine kiko Ushetu. Hivi vituo vya nyumbani vinaendelea kuwa vingi. Lakini pia Bwana Dionys Laurent, yeye anatuambia kwamba huko huko pia kuna kituo kingine. Lakini kuna kituo kutoka Laela Sumbawanga, Mungu awabariki. Taarifa hii ni kutoka kwa mzee Seluka. Kituo cha nyumbani Robert Alois anasema vipindi vinawabariki sana. Lakini Sumbawanga tena tunarudi huko, yuko Bwana Frank Banga, anasema tu wanaendelea kutufuatilia kwa vizuri vizuri sana. Lakini iko habari mpya hii kutoka chuo cha walimu Mpuguso, wanasema kule wamefunga satellite na wanafuatilia vipindi hivi, wanachuo wengi. Kwa hiyo inapofika saa 12 kamili, wanachuo wanaanza kujifunza kuhusu ujasiriamali, lakini wanajifunza kuhusu ndoa na familia vile vile, wanabarikiwa na neno la Mungu. Mungu aendelee kuwabariki. Kumbuka, endelea kutuma taarifa yako kupitia namba tajwa, lakini kama unavyoiona katika screen yako, tuma ujumbe mfupi, tutumie picha ama ujumbe kupitia WhatsApp na njia nyingine ya kawaida. Mungu akubariki. Kumbuka matangazo haya unaweza kuendelea kuyafuatilia kupitia YouTube channel Matendo ya Kanisa. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia, lakini pia YouTube hapo hapo kupitia Coke TV, bila kusahau The Rock FM. Rock FM 96.9 kutoka hapa Mbeya, lakini pia wako The Big Star, wao ni 106.5, unawapata hapo vizuri. Amina. Lakini bila kusahau ukiingia Instagram, utaandika neno Kito Mixi The One, Kito Mixi The One, na utapata clips pale, ujumbe mfupi mfupi unaohusiana na haya mahubiri ya tumekaribia nyumbani. Yawezekana kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukiachwa kidogo, lakini unatamani kupata angalau muhtasari wa vitu hivyo, pitia hapo. Kito The One Instagram. Amen. Fika hapo na utazipata hizo zote. Kumbuka matangazo haya yamekuwa yakisimamiwa na mimi Joel Wanguba, tukiwa na dada Evelyn Bigabo. Evelyn Bigabo. Nyuma ya kamera pale tuna muongozaji mkuu ambaye ni ndugu Kitomari. Lakini bila kusahau ndugu Paul Masa mpiga picha, lakini pia na ndugu Benjamin Yohana naye akiwa mpiga picha. Lakini pia tuwakumbuke wadhamini, tukumbuke ya kwamba vipindi hivi vinadhaminiwa na Atape Nyanda za Juu Kusini. Na bila shaka unapotutazama tumevalia sare nzuri sana. Na utatazama pembeni hapa kidogo upande wangu wa kushoto, kuna
nembo ya Atape. Kumbuka mashati haya yanapatikana katika kituo chetu hiki cha Ikulu ambapo tunarushia matangazo. Kama unahitaji nakala ya shati lako, basi fika mahali hapa utaweza kulipata kwa bei ya shilingi 1020. Bei ni sawa na bure. Karibu sana. Pamoja na wadhamini hao, Atape tunapenda kulishukuru kanisa la Adventista wa Sabato kutoka Nyanda za Juu Kusini kwa kuendelea kudhamini mikutano hii pasipo kusahau Mbeya Adventist Secondary School, lakini pia Mbeya Adventist Primary School ambao wameendelea kuwa pamoja nasi na kuhakikisha kwamba mikutano hii inakwenda sawa sawa. Pamoja na sisi, kumbuka wako wahubiri. Wahubiri hawa ni kwa ajili ya watu maalum, viziwi, na hawa wamekuwa wakiendelea kuwa mbaraka katika mahubiri haya. Mmoja wako wa kwanza ni dada Rose. Lakini bila kusahau dada na msifu. Wao wamekuwa mbaraka mkubwa kwa wale. Tunaendelea kutangaza ya kwamba huko uliko vituoni, endelea kuwavuta wale ambao wana mahitaji maalum na zungumzia viziwi. Waalike, maana ni fursa nyingine, hata wao pia wanastahili kupata masomo haya ya ujasiriamali, ndoa na familia, lakini neno la Mungu. Lakini Joeli, nafikiri tungeongea zaidi kuhusiana na hizi shule. Unajua ni jambo la pekee sana. Hizi shule ni miongoni mwa shule bora, niseme katika viwango vya kimbingu. Unajua kuna kuthaminisha kitu katika viwango vya kidunia. Lakini tuzilete shule hizi mbili ambazo ni shule ya sekondari Masi, ambayo tunaita kwa jina la Mbeya Adventist Secondary School, lakini bila kusahau MAPS, Mbeya Adventist Primary School. Labda Joel unaweza ukasema kidogo kuhusiana na matokeo ya hizi shule, lakini wakumbuke kwamba zinapatikana katika jiji la Mbeya na ni mjini kabisa. Hebu sema kitu. Kwa tumekuwa tukiendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, ni kuahidi hili ndugu msikilizaji. Kesho tukutanapo tutazungumza kwa mapana kidogo kuhusiana na hizi shule. Na Mungu akubariki tunapoendelea na vipindi hivi. Uwe na usiku mwema na tukutane tena kesho kuanzia saa 12 hadi saa 2 usiku. Kwa sasa, Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Kwa heri.